Nondanga yesosari dikukwali yanziva nanga inzi elia makuvage nuvu navu Asante kwa kibali ambacho umetupa ili tuweze kusikiza kutoka kwako. Asante kwa kila mmoja aliyepokea neno hili. Na kwamba Yesu chukue nafasi kwa ajili ya maisha yake. Roho wa majeshi muinue katika hali ya udhaifu aliyomo ndani. Kupitia kwa matanga haya iwe ushuhuda ndani ya maisha yake. Asante kwa wali